Nasikia unachoka ha. Napingwa sana na odi wa Murang'a. Masere taniwa, izikerere taniwa, dambi zangu taniwa, akiwe taniwa. Hey, yo, what's up everybody? Welcome back to another episode of Loadedup TV. DJ, pull up. Hey, as you all know, my name is Justin Rota, aka It's a 254, eh? Najua kuna them lady hapa mazeu amjamwana for a very long time. Eh, she's back again. Hi guys. Dela in the building. Should I introduce? My name's Adela. At YouTube at Dela and Reenie. On Instagram at Macy Dela. Yes, and I don't have a AKA name. I'm just Dela Maliomba Masi. It's like saying Justin Rota, Mr. 254, Loadedup TV. Yes. Hey, so on my right, did you introduce Pia? Hi guys, my name is Beryl Lawino, aka Young. My YouTube handle is at Snaida Beryl. So guys, make sure you follow, you like the videos, and you also subscribe. Hey, mm-hmm. this girl has a very beautiful voice, and anyone skizze. So today, Ebongoza, why are we all dressed up? Oh, by the way, this is we're dressed in denim to celebrate the 3 years, 3 year anniversary of hashtag the Denim Festival. Hosted by Loadedup Empire. So, guys, wale wasenye umekuwa true to us, wenye umekuwa kiatend Denim Fest, thanks for supporting us. Follow us pale social media. Alafu mazee, you're supposed to give shoutouts to us when you wanna comment to our videos. Kuna huyu and copyright music. Bas, anajita sijui calls. Huyu mwenye kuona sema calls. Yeah, thank you. Mazee, anapata nga sijui 300k views na bada na comment. I know, right? Humility, mazee. Alafu kuna msefrani to Jimmy Dukes Fitness. Shoutout to you. Shoutout to Maureen Nyakio. Shoutout to Maureen hapo hivyo. Shoutout to Sherry Menza, although I hope hapa leo. The Nyakirari YouTube. David Loadedup. Nani mwingine nimesahau? Hey, Team Ugly. Team Ugly mazee. Thanks mazee for always supporting us. And the Wamumbuga's daughter too. Thank you. Wamumbuga's daughter, yeah. Mazee, shukran sana. Oh, una shout out. Hakuna mwenye. Mimi umetaja wote. Ndio ametoa ku post video yake sasa hivi. Go and check it out. Take a link kwa description hapa chini. So guys, I hope you're staying safe. See, bado tuko home hapa hivi. Tuna sanitize. Tunangoja hii. Janga la corona. Janga la corona liishi. So today's topic ilikuwa she's not dateable. He or she is not dateable if alama dukuduku. So before to delay, mneza tuambia few points hapo chini, sipi hapa hivi tutaongea tusema points zetu. Before you continue, pia subscribe. So since Dela amepotea sana, wacha tupatie point ya kwanza. Okay, mnataka nitoe point ya he or she. If he or she, either. He or she is not dateable. According to me, you cannot date me. Okay, I don't know for other people. Okay, so kuna traits ni dema hizi tolerate kwa relationship. Like traits like he is not dateable. He likes women. Like maybe let's say we are dating. Then twende place wanze kuanze kuni ignore, you started to showing some girls attention. Mimi niko tu hapo kama kamboti flani, nimeketi tu hapo tunakuangalia. No, he's not dateable if he loves women. You're supposed to love one woman that you're dating. Okay, you're unakubalika uwe na mabeshte madem, but sasa
usiwapatie priority. So, so kesi hapa ni attention, ama kupenda women. Kupenda women, make men that are dating are supposed not to love other women. What it means that you're supposed to love me, your sister player, and your mother, basically, and our daughter. Only those are the player. Women. Your so grandmother. Grandmother iko kwa, yoni kubwa, but no, angelia, sasa it's like kwa iko. You're supposed to, no, the people are supposed to love, it's me, your mother, your sister, pia si sana, your sister, and our daughter. Oh, wana women wengine wanyoko kwa inje, hapana, it's enough. What if kama wewe uwapendi, but wewe wanakupenda? Eh, show them that I am not lovable. Huh? I am not lovable. I am not lovable, I love my woman. So, let's see. Speaking from the perspective of a jealous girlfriend. Jealous girlfriend. Okay, yeah, of course, I'm okay, everyone is jealous with that. Sasa, I'm not a sinzui, but yeah, you know, and... Sasa, that's my one point kwa hii. Kwa she, women, men at, there's this Logan. Utamadiziana ni. What does this mean, Logan? Men are trash, women are evil. Najua. Men are trash. Men are trash. Mm. It's so obvious, men are trash. Na pia women are evil. Women are evil. In that. Acha uendeleze. Women are evil. You should actually comment on the last point. Yeah, some points that they have not realized. Hey, you got a feeling. You got deep. Speaking of experience, duh. Yake neza dibetika ile sana sana. So that tunaenda back to a winner up baby. Okay, he or she is not dateable. If the person is, either partner is full of drama. Okay, drama kwa relationship inaruhusiwa. Lakini kuna ile extendenye. Kuna ile extend ya, ay, this is too much. Paka, yeah, I, bana, I can't stay in this relationship. I especially when the woman is drama. Drama madam, like where she goes with her drama wanaume. Sasa mmeza kukosana kidogo, mtu ameshaendea kisu. Really, this is something that you can actually talk about. No, sir, that's a toxic relationship. Mbona kisu. Isifike point enye mmeza kushiki. Ama unanza sasa kugombana mbele ya watu. Hey, mwanaume, nini, ama... Wewe msichana sijui mimi ndo nilikutoa wapi? Mnasaidiana vipi? Hapo acha mtaenda wapi? Si mtashindani aibu tu mnaibishana tu nyote wawili. So, if you are full of drama, keep away. You're not dateable. So my guys, nimesikiza points mbili. Kama kuna kama unaendanga drama fest sana. Na kama wewe ni chick magnet. Okay, you're not dateable. You're not dateable. I said dateable ni kina Steve was simple boy. Uyo ni ala simple boy attracts my dem by dem. I know, me I love him. Sasa tunaona. So simple boy you are not dateable. Hizo ni points mbili. So we hapa ni pia ni yangu moja. Mhm. Ya madem. Okay. Wani yako dateable sio? Mhm. Ah, me says it date dem niko na ego. Sawa. So. Yeah. Eh, dem mwenye as in order for a girl, men are attracted to women who are composed. Humble. There's a word I'm looking for. Okay. Who are submissive. Yeah. So, when you come a dem, unafakuwa as in let's say unafakumwanesha boy or for women they were created na your love and affection. Si kama ma boys, unaelewa? So unafaa kumuonesha child yako that affection nini. No. Si ati wewe uko hapo your boyfriend is not calling you, wewe you're not calling, the guy is not texting. I know, but sasa pia sometimes get out of hand. Unajua men wako na hiyo like for example the couple relationship your guy hasn't called you for 2 days and ngoja gombi maybe not am na testiana, maybe wewe una hiyo mentality. So one of you supposed to be mature in a relationship. Sasa si usiye every time ati mwanamke or every time mwanamume. So sometimes in a situation, a man, maybe they had just a minor argument. Demo wako wapa nasama, mina ngoza braiwa nipigie. Braiwa wako wapa ngoza karoa nipigie. Na nige, so nyote ya mwezi saidiana. Bono unangoja. Si, ile ego. Sile hiyo ndo naongelea. Wait, sometimes pain is a kuwa. The energy on one side is not the same as the other person. So miss is kupeana energy yenye hunipatia. Yeah, you're giving me negative energy. Okay, at first if I want to invest in the relationship, of course I'll give the energy. Lakini itafika point mimi pia nitachoka and I'll be like, you know what, you're not calling, I'm also not calling, you're not texting, I'm not texting. Yeah,
the vibe is supposed to be fluent. Nyote mna, your language, your body language, your communication language, zote zinafazinazine. Like, moja ikiwa chini, hata huyu mwingine anatoka kushikilia na achana nayo. So you're not lovable, unapendwa but upendeki. Eh. Iwe inaitwa mapenzi sugu. For them girls, maze, the girl them. Kama unajua kuna ego bana, women don't like that, that shit. You don't like that shit? Yeah. Depending. Points taken. Points taken. So back to you, Della. Della Rio. Another thing that people are... I wouldn't come to. He or she is undateable. Is undateable. Okay. Kitu ingine ni kama iyo dati. Mwanamme unafaa. No, you're supposed to me that's according to me. Where's he dating to that anas? Okay, sweating is allowed, but you're supposed to have that fragrance, you know. I'm going to be a little bit. Sati, buwena uza na kushika, your hair is smelling, like personal hygiene. You're supposed to be unukajasho, nyele na nuka, unakatu, I mean, the whole thing is supposed to be presented. Hey, wanzo madema unukajasho. It's very disgusting. But kwa, we nozo wengine. Unenda kumkiss kwa chiki, hivi kumbe ako salty. Oh, Lord. But wengine, it's natural. So, kama mtu kama we amejitambua, hey, sweat yake ni ya ku... Colognes, masprays, bizo zote. So it's a turn off. Pay. Wezi pendenga juu, atakupenda mbaga hachitu. Inafika kwati, anakukaribia na like, oh no, the smell, no, I can't do this. Ama, mozo, it's for men, it's bad. Do me, personally, I am turned on by. Like, kuna kale kasmele musikia na mbile, damn, this is what I mean. I feel too. I'm just happy. Nataka chumadosh. Okay, tusijefika kwa chumadoshi. About lovable, si chumadoshi. As in, no, unamkaribia pia. Kuna ile, eh, I want to meet her tomorrow. I want to meet him tomorrow. Like, ile ads. Hey, like, I'm gonna feel. Unahagadi mtu unasikia butterflies. Unasikia tu sparks kwa tumbo. Izo, that ka feeling. Kama api niyo ina kwa tumbo. Ina mafao. Yeah, so, yeah. So, maze tuoge. Personal hygiene. Especially nye sayi kuna corona. Alafu kuna... Wengine wengine wanarudilia mask. Mask unafua mara mbili and that's it. Unafua? unafua. Mara mbili? Ukifua mara mbili more than that unatupa. Ndio vaa nimesemaje? Okay, we are Kenyan, so obviously hatuwezi buy mask kila siku. Wewe mwenyewe umebeba. Mimi natumianga ile inaitwaje? Ile PVC. Is a massage joint. Hata hizo za washable. Eh, hizo mimi hutumia tu once na tu. Ai, rota. Ni venye utoki kwa nyumba that's why. Utoka. Ai, hapana. Una mazaji kwa light skin. Ai. My guys, that's not kwa light skin. Eh, hey, so. Yeah, so that's my point. You're not lovable if you don't have personal hygiene. Yeah. Back to Aviz. Aviz. Okay, he or she is not dateable. If okay, so I say I'm a boy. It's not for the okay. He's not dateable if he's too much of a mama's boy. Basically, if he's a mama's boy. Mtoto wa mama. Eh. Bahani when bahati. Wanaume, lakini bahati nasema mtoto wa Diana. Mtoto wa Diana. Ujiona. Oh, you meaning mama's boy? Okay, so. Who ni wife? Oh. So, wewe ni mama's boy. Kila kitu una consult mamako. Sijui nini mamako. Topics hata ukienda na yeye date ashaanza mamake unajua okay. Kila kitu mnaweza kuwa mnaongea lakini the mother is included. As in this person cannot stand on his own without the but mom, it is allowed lakini kuna ile too much of it. Okay, nakaa, so you go marry your mom basi. Na pia iyo kwa mademu wanakuanga kipata the opposite of mama's boy ni demu unya kwenye excuses iyo pe guwezi kwa lovable yani unambia let's meet oh my mom this and this
oh, I have an appointment with my girls. Iyo oh, pia, I have class. It's a time. Iyo ni kama dema kufeel. No. Most of no. the time is no. kufeel. Kwa sababu kufeel. Kufeel. But she akupatile priority kwa mwamesha yake. Anakupenda but akuna kufeel. Ako too busy. If someone does not prioritize you, what do you call that? Kisha nukambio. Unu not like awa, so wanafanya engineering, medicine. Those busy people. Ama msi amependa tu something yenye anapenda. Maybe ni florist anapenda maua. So that guy spends lots of his or her time. Maybe let's say like for example me. Sema I like Loadedup so much and I spend a lot of time shooting vitu zangu zenye. Hadi sina time mimi na manzi yangu. But for you it's inaeleweka na zachukua manzi yako kuja kushoot na yeye ama kuja kuona kitu. Lakini sawa kwa wao manasi. Lakini pia some dem madem wengine wako extra. Bana. Wakuwe. Kuna madea muneza meet na ye twice ina hiya. Na mko munaishi bamburi nyoni. But we have the same time I feel by yako. Nyi by them comment hapo chini. Mtu wa kuprioritize, ana prioritize vitu zingine ati excuses. Niko busy, sijui nini. Ama there is something about you. Hata kama kuna tupenzi hapo. Hapo katupenzi ni 1%. Akiana, if you love someone, you'll always find a way to meet that person or just... I know, I've been there. Unless otherwise ni mwanamume ako na shida hapo kwa otherwise. Sasa do them there's no way and is at to pay attention to girl. There's something in you and you umemboni ameona especially kama una do. But he or she is not dateable if he's broke. If his mama his mama's if he's broke. You feel like if you are also broke, but I never feel like you are broke. That's me see when I'm with you. I feel them if I'm broke in a relationship. We're not going to burden, by the way. But I feel ambao anyway. We're not. I love the boy. I'm not going to like the fuck. Like you always asking me. Hey, bro. Ikuwe credit, yani wewe una credit, una fair, una ni, yani hakuna tu unaweza stand for yourself useme. Kupe. Mimi nimetoka home, nimekuja hapa. Tumeafana chali yangu. Eh, hey, doa amenipikia, nimekula thanks. Nimerudi home. Eh, hey, na fair yako. Si ati wewe yani mazee. Kila kitu wewe. Kila kitu. Eh? Happens. Atambe point yako. Si ndio hiyo kwa broke. Ah no. Yeah, we're broke. We're broke, yeah. We're not partying with you, but that's what you say. No, say we've just been say there. Say randomly. Yeah. So randomly, kuna madems, madesens. Some dems. Some dezens. When, yeah, they don't, let's say they don't appreciate what their boyfriend or, yeah, their lover is doing. For them. And they only see the bad for side. For the fact, I mean, I appreciate means she's lovable. Let's talk about relationship time. Oh, you're talking about someone who's not dateable. Yeah. Someone who is party holy. Hey. 24/7. Anyway, unafikiria tu party after party. Imagine it's dateable because ukipata party after party. Maybe it's a way ni mtu wapati after party, maybe no. Mtu wapati after party. Mkipatana si lovable because both your lives evolving one thing, partying. That's your one world. Sasa you're in your world. That is basically like you're dating yourself. Yeah, let me I love tell that. You something. Me, I would love to get there. Dating yourself. Can you date someone who is partying? 24/7, me no baby. No. Like there are those times unafapia ukumzika. Okay, sasa wewe 24 weekends wewe unashinda kwenda out. Kama during the week unaenda. Ikifika Thursday unaanza kucheka. Aya, mimi ni dem chenyangu ni party holy. This time round I don't want you to go out. I want to spend the whole night with you. Maybe to watch. Lazima niende. Wewe, unataka kutoka. Sasa tutakuwa na time gani pamoja mimi na wewe like tukae tu hata kama ndio usiku au. Punguze sheshe bana. Mwanzo sisi watu wa bamburi tunapenda sheshe. Bamburi hatupendi sheshe, ni sheshe inatukaribia. Alafu it's close. You can be sleeping on us ya first game. You feel me your song? Unasikia taniwa. First game bamba. I'm so big bad. I'm a big bad. I'm a big bad. Zina club tu hapo. Oh, kwa kuna brush. Unarudi kulala. Lazima utafika tutakula. Unarudi tu wewe una pull up inaruka. Eh, mazee, mimi for me again, a person is not dateable kama huyo mtu ajikuva. Eh, mazee, lazima ujue wewe unajua kuvaa kama ujue presentation struggle.
Some people can, by the way. Ile unaweza kupata mtu ako na every quality that you actually are looking for except your part ya kuvaa. But then wewe mwenyewe ukaamua kumchange. But sasa ya, ina perspective yake na mimi naongea. Mimi naongelea ile unaona venye wewe unasema unaweza mchange. But yeye bado ame stick to the same. Zile but I don't believe ati you need to be presentable. You're not supposed to change someone. At least ukitafuta mtu mwenye ako na qualities zenye unataka hata kama uwezi paka search. Usichange mtu unajua kwanza mtu mwingine huwa na feel like unapata kama una slow learn mode. Need to as this word. This as in progress. Ana slow down in feelings. There's something like feelings like when I'm pulled down as in ana feels she's not worth it. I'm demoralized. Yeah. You don't have to tell someone in a direct way. You can use an indirect way that doesn't actually make them feel like bad. It. And then also, I think you're poko addressing pia kidogo after. That's a minor issue. After ku kwa msafi. Kitu kingine ni it's not lovable when you have bad traits. Yani unapata tu boy mtu ako tu evil. Ako tu evil yani hata unapata ako tu toxic humana tu unajua this guy is toxic. Yani unaona tu mtu hadi vinye ana he's very vernacular vinye anakuongelesha like hiyo kana niyo kwa relationship. Nani get? Mtu unajua first approach ya mtu pe inaonyesha is he or she lovable. Una approach mtu unamwambia wewe asiste. So tutukeke jani nini nani get hiyo language ya mtaani. Pia dem ana feel like this guy only just wants to smash and kill. Yeah. smash and marry. So hiyo pia. So maze, it's a turn off to ladies in Nesquia. Hata ladies pia wao, pia traits zao pia sipo wao. Una get, unaitwa ni lovable, unaweza kuwa lovable, unaitwa madate, unabeba madem, unaitwa date, yani unaona boy ana do lakini una pressure lakini nataka hii iwezi pendeka juu atakuwa na focus on the things tu kukufurahisha atakuwa kupendi sasa ile mimi akipata tu demo mwenye anampenda venye yuko unaacha sio unapata uwezi pendeka hakuna mtu anaweza kuna boy ana left ama demo ana left so pressure by the way as in like kuna bia na hizo just bad traits to people juu best yako unaona amepelekwa pizza Tuesday unataka hapo unataka hapo pelekwa pizza unaona atamani pizza. Atamini. Atimi. Unataka upelekwa na Reenie, unaona? Yeah. So, I think to may exhaust some of the points. Me have one. Oh. Yeah. He or she is not dateable if they are violent. As in, if the first way of solving an issue is beating you up. Oh. Either a guy or a girl, me, I'm violent, but in a sexy way. I'm violent in a sex madam pia mazee acheni kukalia maboy zenyewe unaona hawana nguvu. Si ati hawana nguvu but ni venye pia wameamua kunyenyekea. No, when a man loves you, he won't do any. Like si do it but it's just ani. Atakupiga. Haizi kupiga. Atakupiga tu na atakupiga tu na watu kwa mbele. Mapenzi bila kupigwa nayo. Unajua mkishapigana then mkirudiana ndio love inakuwa strong. Shai notice. Lakini si kupigana tu mimi kama na mako uso. Arguing is totally agreeable. Like any relationship lazima arguments ukue, si ndio? There's no perfect relationship. Lakini ile ya kupigwa kabisa unapigwa na kama bruises. I mean alikuwa anakushtaki kwa polisi kwa nini? Utashi na ukipigwa paka kifo chako basi. Hiyo ni kitu iko by the way. Yes, there are a lot of women are suffering. So guys, that was it for today. Eh, umesikia kutoka kwa Dela, ametoa kwa moyo wake ndani. Speaking from experience. Na Snaida. Zake zimetoka kwa moyo. Zimetoka huku. Mwenyewe zimetoka wapi? Alafu pia leo ni Labor Day, si ndio? Yo, leo ni Labor Day. Happy Labor Day kwa wale watu wote wenye wamekuwa wakienda job. Make sure wanakula pia wanatumia mabarua.
especially in this pandemic. Mtu mwenye anafikiria na kutumia pesa, value that person. Kumbuka him or her close. Kumbuka maparo yako mazee. Sasa hii ndo